Yo, mzee mzima party wupo ni mwakilishi wa ugali number one ndani ya nyumba. Hi everyone, it's your boy Kiles from Nigeria. Hi, this is Chaddy. Hey, yo, it's your boy Kelechi Africana. This is Wayinka baby. This is Nicky Wizzo. This is Gilad. Wananita Daz like Kidusho. Nai boy, kwani bossi konini? It's your boy Kulmal. Niko Zuka Tepe na muzijana rangi ya chai fia nalishi ya jimwa. Zuka Debe Show. Zuka Debe Show. Zuka Debe Show. Zuka Debe. Zuka Debe Show. And you're watching STV. STV au sio? STV. STV. Hii ndio ile channel number 1. Sasa unaleta upumbavu. Atisada ati mimi ni ng'ombe. Ruti weke maji chai.